wafalme hata kukuja makingi. Kuuliza yenyewe kama ndio wetu hivi. Unasinga kwa nomasi yako. Ndio hivi. Kakato. She come. Cute. Si jamaa kodi cho. Wewe kwanza unanielewa. Nakwambia hiyo hii chicha blue unajua. Sasa huyu ana regret fanyia niangalie dem. Dare jo. Wana matara mademu bwana. Hapa kuna Kwa sababu inabaki sikusave kwa simu yangu. Namba ya nani? Toto nilitoanga. Niliweka lakini nikafika mahali nikaitoa. Sijui kwa nini. Unajua mimi ni vile tu nilikuwa namba yake lakini namba ya Airtel sina. Inaanza na 0 sijui nini. Sasa sikuisave. Mimi sio jamii rasmi. Ile time nilipatia hela akatumia do. Sorry nilishia hapo. Mimi sikutaka kuona joto.
mchanga. Hakikisha uko na mchanga. Naambia kwa sababu tell me nothing. Nani alikwambia nothing? Till I get my money right. Atuweni dada. Windo nako na bongeo story. Hivi ndio wasanii wa Changawera. Daka kidogo sisi nadhani kazi inaendelea jo tu kutuzubaa tu baki ndio sasa ameenda wapi. Niko ndani unaosha brush. Kichwa na baki hata mjeni mwanao kijana kwa. Sasa ndio apiga shughuli. Blanda. Wewe ndio leo umeshangaza. Sasa sasa juu ukutana kwa kudofani. Si ndio kwambia sasa jo hiyo yenyewe ndio naambia sasa mojo I understand. Sasa mbona ndio unapo understand jo buda. Alafu mandi nipate kwa WhatsApp na mtu mwingine. Lakini sasa unajua kasi msoko wako ni story. Lakini bado ni buy chocolate buda. Wewe sio ile buy chocolate kujitakia. Wewe ulikuwa na aunt lakini hizo chocolate cheap. Haukumuonesha unaweza kwa msoko wako. Unajua angembe chocolate za duka zile za duka hapa ingekuwa sawa lakini hizo chocolate tunarishana hivi. Hiyo buda hiyo yenyewe. Ice cream mbili za 500 nusu lita. Sasa nakwambia lita mzima.